na tatizo kidogo watu upande wangu pengine watafurahia wanafikiria hii ni mambo kwa mpaka wakati atuamue mpaka hiyo si jukumu letu kama watu wa national government administration kuamua mpaka ni wapi kuna ile independent electoral body wale wana handle boundaries za county hiyo ni jukumu lao kwa hiyo tunakuja tu kuona hii mradi imefanikia na itakuwa project ya Kenya Police Service National Police Service iweze kusaidia wakaaji wa hapa. Atulazimishi wale wananchi ama iwe kuna mambo ya mpaka tunaamua. Vituo vikishajengwa vinakuwa ni mali ya National Police Service. Mapatano yaliyopo ni katikati ya County Government of Kitui na National Police Service.